بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى أنكم تكرح من أماني كبنزي شاكي محمد بن عبد الله صلاة ربي وسلامه عليه تمشكور من يزيمه سبحانه وتعالى aliyetuwezesha tukakusanyika msikitini katika swala alfajiri tukaweza kufundishana mawili matatu kuhusiana na dini yake. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotuneemesha na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotuwezesha katika kutekeleza ibada hii na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atutakabalie katika haya. Ahibati fillah, katika darasa iliyotangulia tuliweza kuangazia katika hadithi ya pili na bado tuko katika hadithi ya pili na tuko katika nguzo ya imani na tulikwamia katika nukta antumina bimalaikati. Tutamruhusu ndugu yetu atusomee kisha tuendelee. Naam Sheikh Abubakar. الحديث الثاني مجيء جبريل ليعلم المسلمين أمر دينهم. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت فعجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته. أحسنت. أن تؤمن بالله وملائكته. Katika darasa iliyotangulia tuliweza kuanzia katika sehemu ya kwanza tukasherehesha an tu'mina bi malaikati. Na tuliweza kueleza kwamba katika darasa iliyotangulia darasa hii an tu'mina bi malaikati itachukua darasa mbili ili tuweze kuipatia maudhu'u haki yake, lakini naona bado haitatosha darasa mbili, nitajaribu ni ibanebane ili tuweze kuifahamu kwa undani. Na ikiwa haitatosha labda itabidi tufanye darasa ya tatu. Antumina bimalaikati, kuamini kwamba malaika wako, tulieleza kwamba ni nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza ni kwamba antumina biwujudi almalaika, uamini kwamba malaika wako na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Jambo la pili, uamini wale ambao tulioelezwa juu ya majina yao. Kuna malaika ambao tunawajua kwa majina yao, na leo ndo tutaangazia katika hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ametufundisha kuhusiana na malaika kwa majina yao. Kisha jambo la tatu, kuna wale ambao na malaika hawa, kuna wale ambao tumeelezewa kazi zao na kuna wengine hatujaelezewa. Sasa hawa ambao tumeelezewa kazi zao itabidi pia tuiangazie. Katika darasa iliyotangulia tulipozungumza juu ya antumina bimalaikati au alimanu bilmalaika, tukasema alimanu biwujudihim, kuamini kwamba wapo. Tukaweza kuangazia vile Allah alivyowaumba na tukaweza kueleza maumbile yao, sifa zao katika maumbile, kwamba Mwenyezi Mungu ameumba akiwa na mbawa, Mwenyezi Mungu ameumba akiwa na sura nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwamba hawako katika jinsia ya kike ama ya kiume, they don't have any gender, na Mwenyezi Mungu amewaumba kwamba hawali wala hawanywi wala hawaoani wala hawazaani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwamba hawachoki. Haya ni katika miongoni mwa mambo ambayo tuliweza kuangazia katika darasa iliyotangulia. Pia tukagusia nukta mbili muhimu, la kwanza kuhusiana na idadi yao, na la pili, je, Iblis ni katika malaika ama ni katika jini. Haya ni mambo ambayo tuligusia katika darasa iliyotangulia. Ama leo insha Allah tutaangazia juu ya tabia zao na vile Allah alivyowaumba katika tabia zao. Kisha tutaeleza juu ya malaika, wale ambao tutawajua majina zao, ulama wamewataja, wale ambao Mwenyezi Mungu ametufundisha na mtume wake kwamba kuna malaika yaitwa fulani fulani, wako takriban idadi yao tutaeleza, na kuna wengine ulama wamekhtalifiana tutaeleza. Kisha baadaye tutakuja tutazungumzia nukta ya tatu kuhusiana na kuamini malaika, wale ambao Mwenyezi Mungu ametueleza kazi zao. Tukija katika tabia zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwamba ni kirami mbarara, ni kwamba malaika wameumbwa katika tabia njema na akhlaq ambayo iliyokuwa safi, iliyokuwa tahir, iliyokuwa yenye kuvutia, iliyokuwa njema. Hawa ndo malaika vile walivyo, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika sifa ambao malaika hawa ukikutana nao, ukizungumza nao, tabia zao za kuvutia mno. Hii ni katika namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala
amewaumba malaika. Katika tabia zao au katika namna Mwenyezi Mungu ameumba ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewezesha malaika kuweza kubadilisha maumbile yao kuwa katika maumbile ambayo tofauti na maumbile yao. Miongoni mwa maumbile ambayo malaika huja ni maumbile ya kibinadamu, kama ilivyokuja hali ya Nabila, hali ya Maryam alayhi salam alipojiwa na Jibril alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika suratu Maryam, واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Alikuja Jibril عليه السلام katika sura ya mwanadamu. Kadhalika malaika walimwendea Nabii Allah Ibrahim عليه السلام katika sura wanadamu, na alikuwa hajui kama ni malaika, kama ilivyokuwa ilivyokuja katika suratul Hud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salamu fama labitha an ja'a bi'ijlin hanid falamma ra'a aydihim la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi lut. Aliwaandalia chakula, akawaandalia nyama, kisha baadaye akiwashaandalia kila kitu aona kwamba hawali, akashtuka akasema, hawa wageni namna gani? Mbona wametoka safari na hakuna mtu hapa karibu? Ni mimi wamenijia na mimi siwajui, nimewakaribisha na hawataki kula chakula, kwani nia yao ni nini? Kisha wakaeleza, sisi ni malaika wa Mwenyezi Mungu, hatuli, lakini sisi tumetumwa kwa kaumi Lut, tumetumwa kwa Nabillahi Lut, watu wake tuangamize ambao walikuwa kifanya tabia ya usenge. Kadhalika wakamwendea Nabillahi Lut katika sura ya mwanadamu, na Nabillahi Lut hakujua kwamba ni wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza pia katika sura Hud, walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dhar'an wa qala hadha yawmun 'asib. Walikuja na watu wa Nabillahi Lut, alipowaona wageni hawa wamekuja wanaume katika sura ya kuvutia, akawaambia, msiingie katika mji wangu, watu wangu ni watu wabaya na wakiwaona watawatamani. Sasa wao akawa sasa walipoingia katika mji, wakawa sasa wanaume wale wenye kufanya tabia usenge wanawataka wale malaika kufanya nao machafu wakiwatamani. Bali mke wake Nabillahi Lut ndo alienda akapata habari kwamba kuna mwanamume amekuja, wakazunguka ile nyumba wakipiga mlango, twataka twataka. Katika hali kama hiyo Nabillahi Lut alayhi salama akawa na huzuni, akasema, hadha yawmun asib, leo hii ni siku nzito kwangu. Kisha akamwambia, nyinyi kwa nini mwanifedhehesha katika wageni wangu? Wakataka kuingia kuwashika malaika na nguvu, na Nabillahi Lut asema, laiti ningekuwa na vijana, watoto wangu leo wote ni wa kike, laiti ningekuwa na vijana waweze kunitetea kuwapiga hawa watu ambao wanataka kuwafanya machafu wageni wangu. Kisha baadaye ile malaika akamwambia, usiogope, sisi ni malaika wa Mwenyezi Mungu, hawezi kutugusa. Kwa hivyo malaika walikuwa kija katika sura wanadamu, bali saa zingine hata mitume wa Mwenyezi Mungu wakifikiri ni wanadamu wa kawaida, ili hali si wanadamu wa kawaida. Na pia katika hadithi hii ambayo tunayangazia, baina ma nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ittala alayna rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'r la yura alayhi atharu safar wa la ya'rifuna minna ahad hatta jalasa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatay ila rukbatay wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi فقال يا محمد اخبرني عن الاسلام. Mwisho kabisa katika hadithi tunajua huyu ambaye ambaye Umar radhiallahu anhu atueleza juu yake si mwingine ni Jibril alayhi salam. Kwa hivyo katika uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopatia malaika ni kwamba wanaweza kuja katika maumbile ambayo ni tofauti, na kuwaona malaika katika sura zao ambao Allah amewaumba, macho yetu hayawezi kuangalia. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajawahi kuona malaika katika sura yake, hata Jibril hajawahi kumuona katika sura yake namna alivyomuumba, isipokuwa mara mbili, usiku wa Isra wal Mi'raj na wakati mwingine. Sasa macho yetu hayezi kuhimili kuona malaika nuru ambaye Allah aliyemuumba. Ikiwa hii ndio nuru ya malaika, je, tutaweza kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hatutaweza mpaka tuingie peponi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuingie peponi. Malaika pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo yamekando na maumbile, katika sifa ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia ni kwamba wana ilmu, wanajua, kadhalika wanajua kuandika pia malaika, kama vile sisi tunavyojua kuandika.
kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin, kuna malaika ambao wanaandika yale tunayoyafanya. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameeleza juu hawa malaika ni kwamba ibada zao, na katika ibada zao wao huwa ni watu ambao, wao ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewasifu kwamba ni waja wake. Na wanapotekeleza ibada, malaika hawa huwa ni watu ambao wana nidhamu. Wanapofanya ibada, wanapofanya ibada wanafanya kwa nidhamu na kwa safu ambayo inaipendeza, wanasimama kwa line nzuri iliyonyoka. Mpaka siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa kiswali na masahaba kiwaswalisha swala, aliwaambia masahaba wake, ala tasufuna kama tasufu almalaikata inda rabbiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anambia, nyinyi mnakuja kuswali, kwa nini msisimame kama vile malaika wanavyosimama mbele ya Mwenyezi Mungu? Qalu ya Rasulullah, wa kaifa tasufu almalaikata inda rabbiha, hawa malaika wanasimama namna gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Let us know, emu tueleze, ili na sisi tukisimama mbele ya Allah katika swala tusimame kama vile wanavyosimama malaika. Qala sallallahu alayhi wasallam, yatimuna as-sufuf wa yatarasuna fi as-saff, malaika wanatimiza safu, hawaanzi safu ya pili kama hawajamaliza ya kwanza, wanaijaza ya kwanza. Yatimuna sufuf, wanatimiza safu zao. La pili, wayatarasuna fi as-saff, na wanakuwa ni wenye kukaribiana na kushikana katika safu. Namna tunavyosimama sisi pili tunapojaza safu, tunapojaza pengo, na pindi tunaposhikana na kukaribiana bega kwa bega, mguu kwa mguu, tunapokaribiana, hivyo ndo malaika wanavyosimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa malaika ni viumbe ambao ibada zao wanapofanya wanafanya kwa nidhamu, kiasi cha kuwa hata pia siku ya kiyama malaika wakikuja watakuja katika safu na nidhamu, hawatakuja huku na kule kama vile wanadamu watakavyofufuliwa, mmoja yakimbia kulia, mmoja kumbia kushoto, la. Lakini malaika wakikuja siku ya kiyama, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Katika Qur'ani pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema pia Jibril alayhi salam yeye pia atakuwa siati kwamba he special, atavunja nidhamu ya safu, la. Jibril pia ataingia katika safu. Mwenyezi Mungu asema, yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Kwa hivyo malaika ni viumbe ambavyo wana nidhamu, kiasi cha kuwa malaika wanapokuja, malaika anayekuwa ni mwenye kuchunga mlango wa janna, wanapokuja watu wamefanywa hisabu, watu wanakuja, wanakuwa ni wenye kukusanyika wanadamu mbele ya mlango wa janna. Wakiwa katika hali hiyo, malaika wana nidhamu zao, hakuna mtu atafunguliwa hii janna mpaka mwisho, kama ilivyokuja katika hadithi ya Musnad Imam Ahmad, hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ati bab aljanna, nitakuja mpaka katika mlango wa aljanna, fa astaftih, nitaomba ruhusa, nitabisha nifunguliwe. Fayaqulu alkhazin man anta, malaika likuwa katika mlango wa janna, hamjui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, labda ndio maana yauliza man anta, wewe ni nani? Kwa sababu huyu malaika labda hajawahi kutoka janna, na huenda labda yajui, yataka kuhakikisha. Ala kulli hal, atauliza man anta, wewe ni nani? Faakulu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallu alayhi, Allahumma salli sallam. Fayaqulu Muhammad, atasami Muhammad. Na hii ni katika adabu na heshima na tawadhu na unyenyekevu aliyokuwa naye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa yaweza kusema ana nabiyullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Bali alikuwa yaweza kusema ana khairu khalqillah, mimi ndio kiumbe bora. Lakini kwa unyenyekevu na heshima Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam auliza, anapoulizwa man anta, ni nani, asema jina lake, ana Muhammad. Na hii ni katika adabu mtu kutaja jina lake. Mathalan, mtu aenda kwa nyumba ya mtu abisha, nani, asema mimi, sasa mimi jina la mtu. Kwa hivyo mtu ni kutaja jina lake fulani. Qalu Muhammad, akasema Muhammad. Kisha fayakulu almalaika, malaika ambaye anaichunga hazina mlango wa janna, atasema bika umirtu la aftah li ahadin qablak, asema nimeamrishwa, nimepewa amri nisimfungulie mtu kabla yako, wewe ndio wa kwanza kuingia. Subhanallah, sallu alayhi, Allahumma salli sallam. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo malaika wa Mwenyezi Mungu
ni viumbe ambavyo wana nidhamu, bali hata siku ya kiyama watakuwa na nidhamu, bali hata watu wakiingia janna hata aje nani hafungulii mpaka aje mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka malaika wasema bika umirtu la aftah li ahadin qabla, tunaamrishwa nisimfungulie mtu kabla yako. Na malaika hawa katika sifa zao ni kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu wala hawakuwi ni wenye kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kadhalika hawa malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwamba wanakuwa ni mwenye kuleta tasbih. Tasbih ni kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika tasbih ambayo wanayokuwa nao ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ya kwamba malaika hawa yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, kama ilivyokuja katika suratul Anbiya. Kadhalika katika suratu Ghafir Mwenyezi Mungu asifu malaika wanaobeba arsha Mwenyezi Mungu, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim, na malaika kwa jumla wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Hii katika kusema tasbih subhanallah inamaanisha nini na kwa nini malaika wanasema hivi? Subhanallah ni kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana kumtakasa ni kwamba kusema Mwenyezi Mungu hana upungufu wala hana kasoro. Tofauti na wale ambao wanaosema Mwenyezi Mungu ana upungufu na ana kasoro. Wale ambao wanaosema mathalan ukisikia kitu kibaya kikitajwa katika kitu kibaya ama sifa ambayo haifai kumsifu nayo Mwenyezi Mungu ikisemwa, wewe utakana useme subhanallah, Mwenyezi Mungu ametakasika. Allah is above this. Mathalan mtu akisema wal'iyadhu billah Mwenyezi Mungu ana mtoto, waqalu takhadha ar-rahmanu walada, Mwenyezi Mungu asemaje? Subhana, Mwenyezi Mungu ametakasika. Kwa hivyo maana subhanallah ni kusema kwamba Mwenyezi Mungu ametakasika, hana kasoro, hana upungufu, Mwenyezi Mungu amekamilika. Sasa malaika huwa ni wenye kusema subhanallah sana, bali katika hadithi kama ilivyokuja katika hadithi sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa حديث أبي ذر رضي الله عنه أسمى سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الذكر أفضل أليوليزو أي متوم من يزمك نكتاك كلتا ذكركم تاجا من يزمك نسمي ذكر جاني كوينجي نغاني دوبورا. قال متوم صلى الله عليه وسلم أسمى ما اصطفى الله لملائكته أو لعبادته أو لعباده ني ذكر أمباي من يزمك ومي أجاليكم بهيني ذكر معلوم ملائكة من يزمك ونسمى na waja wake wema subhanallahi wa bihamdi. Kwa hivyo malaika huwa ni wenye kusema subhanallahi wa bihamdi katika dhikri bora. Ikiwa uko peke yako wataka kumtaja Mwenyezi Mungu, wataka kumfurahisha Mwenyezi Mungu, au kuna neema Mwenyezi Mungu amekupa wataka kumshukuru, kaa katika kona sema subhanallahi wa bihamdi mara 1000 mara 100. Au labda kuna dhambi umefanya, kuna kosa umefanya, wataka kumomba Mwenyezi Mungu msamaha, kaa kando mbali na watu sema subhanallahi wa bihamdihi. Ni katika dhikri bora ambayo Mwenyezi Mungu amewachagulia ni malaika wake au ni wenye kufanya. Na katika ibada au katika mema ambayo Mwenyezi Mungu amejalia malaika hufanya, malaika pia hufanya katika ibada ya hija, wanafanya ibada ya haji kama vile sisi tunavyoenda al-Kaaba, nao pia wanaenda katika Baitul al-Ma'mur. Maashara al-Muslimin, katika sifa ambayo malaika wako nazo ni kwamba wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba malaika kama ilivyokuja katika suratul Anbiya wa hum min khashyatihi mushfiqun. Malaika wana khashya, wana hofu, wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wanajua uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utamuogopa mtu ikiwa unajua uwezo wake. Na ikiwa mtu hujui uwezo wake, huogopi. Ni kama vile mtoto na mtu mzima. Mtoto na mtu mzima, mtu mzima akiona nyoka yuakimbia, lakini mtoto kwa sababu hajui uwezo wa nyoka kwamba ana sumu, huenda akakimbilia akafanyaje? Akashika. Na hivi ndio ilivyo, ndio maana mtu anayekuwa na elimu anayemfahamu Mwenyezi Mungu na kumjua Mwenyezi Mungu anamuogopa Mwenyezi Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Sasa malaika wanamjua Mwenyezi Mungu, wanajua uwezo wake na wanajua adhabu yake na wanajua namna adhabu yake ilivyokuwa kali. Ahibati fillah, na malaika wote pindi Mwenyezi Mungu anapotoa amri huwa ni wenye kubabaika na kuogopa na wakawa ni wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kuwa ni wenye kuweka chini mbao zao.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, afwan, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha qada Allahu al-amra fi as-samaa, Mwenyezi Mungu akitoa hukumu ya jambo ama akiwa ametoa uamuzi jambo fulani lifanywe, qala sallallahu alaihi wasallam, dharabatil malaikatu bi ajnihatiha khud'anan liqawlihi kasalsalati ala safwan. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba malaika pindi Mwenyezi Mungu anapokuwa ni mwenye kutoa amri, malaika wanakuwa ni wenye kupepea na kupiga mbawa zao kwa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuonesha kwamba wako tayari kufuata amri yake Subhanahu wa Ta'ala. Bali katika usiku wa Isra wal Mi'raj asema hadith ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilipoenda katika usiku wa Isra wal Mi'raj, tukawa tumefika katika mbingu ya saba. Ikafika mahali Jibril nikamuona amebadilika, amekuwa ni mwenye kuweka mbawa yake chini. Asema sallallahu alaihi wasallam, marartu laylata usriya bihi bil mala'i al a'la wa Jibril kal halas al bali min khashyati Allah ta'ala. Asema ukimuona Jibril na nguvu aliyoumbwa nayo na mbawa zake 600 alipomkaribia Mwenyezi Mungu katika mbingu ya saba, asema namuona Jibril amemnyenyekea Mwenyezi Mungu na akawa ni mwenye kuinama chini. Hii inaonyesha kwamba malaika humuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara al-muslimin, malaika hawa katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia ni kwamba malaika they can move very fast. Sisi wanadamu tunajua hakuna kitu ambayo inaenda haraka kama mwangaza. The fastest thing is light. Light is the fastest thing, sio? Wanasema light moves very fast. Ndio mwangaza ndio yenye kuenda haraka na upesi zaidi. Lakini mwangaza hawezi kufikia malaika. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataulizwa swali katika ardhi, saa hiyo Jibril ashashuka kutoka mbingu na jawabu ya kuja kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo malaika wanaweza kwenda kwa haraka kuliko kiumbe mwingine. Maashara al-muslimin, malaika wamepewa majukumu na kazi, lakini kabla hapo tutakuja katika nukta ya pili. Kuna malaika ambao tunawajua kwa majina zao, na leo tungependa inshallah tujue, tutataja karibu majina nane ambazo ya malaika tunawajua kwa majina yao. Kunae wa tisa ambao ulama wamekhtalifiana, lakini kwa jumla ulama wamekubaliana hawa wanane Allah ametufundisha jina zao, na wengine hatuwajui, japokuwa malaika wako wengi hata kuliko wanadamu. Mwenyezi Mungu asema wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, na tukataja katika hadithi mathalan malaika ambao watakaobeba moto wa jahannam, laha 70,000 zimamin ma'a kulli zimamin 70,000 malaki yajurunha. Tukataja ya kwamba moto wa jahannam itakapoletwa siku ya kiyama iko na handles 70,000, na kila handle moja iko na malaika 70,000. That's 4.9 billion angels. Ni bilioni 4 na milioni 900 malaika ndio wanaovuta, wanashindwa hata kubeba yajurunha. Kwa hivyo malaika wako wengi, lakini wale ambao tunaojua majina yao, hao ni wa moto wa jahannam peke yake. Kuna waliokuwa katika mbingu, kuna waliokuwa katika kila mahali. Sasa hao malaika wale ambao tunaojua majina yao ni wanane peke yake. Ni watisa, ni wanane peke yake. Huyu wa tisa ulama wamekhtalifiana. Malaika kwanza ambao alimanu bil malaika, wale ambao tunaojua kwa majina yao lazima tukubali na tuamini. Wa kwanza atakomtaja ni Jibril alayhi salam. Na wa pili ni Mikail, kwa sababu hao wawili hata pia Allah ametueleza katika Qur'an. Jibril alayhi salam ametajwa sana katika Qur'ani, na pia Mikail ametajwa katika Qur'ani. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza katika sura Al-Baqara, Mayahudi walipokuwa katika Madina wakawa ni mwenye kumuliza Mtume Muhammad SAW maswali. Alipoingia Madina, Mayahudi walikuja kwa Mtume SAW, akawaambia sisi tutakuuliza maswali manne. Ukijibu maswali haya tutajua wewe ni mtume. Akauliza swali la kwanza juu ya chakula cha kwanza watu kuingia peponi, swali la pili, la tatu, la nne. Sasa kila swali Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu. Ilipofika la nne wakamuuliza malaika gani ambao wewe ndio una deal naye. Sasa kila swali Mtume amejibu, imbaki hili la mwisho wote wako Waislamu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mimi anayekuja sana kwangu ni Jibril. Akasema kama Jibril basi hatuwezi. Sisi Jibril ni adui yetu. Sasa hiyo ikafanya Mayahudi wakatae, wakasema sisi tumtaka Israfil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu katika Qur'ani Mayahudi aliposema, kul man kana aduwan li Jibril
فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Kwa hivyo katika aya hii Mwenyezi Mungu ametaja malaika kwa jumla, wa rusulihi na mitume wake, wa Jibril wa Mikael. Kwa hivyo tuko na Jibril na tuko na Mikael. Kwa hivyo hao wawili wametajwa kwa majina yao. Malaika watatu ambayo tunamjua kwa jina lake ni Israfil, ni Israfil. Kupitia hadith ya hadithi Aisha radhiyallahu anha asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kiamka tahajjud. Na hii ni dua tulisema lazima tuhifadhi unapoamka usiku kuswali tahajjud. Kama vile mmoja wetu anapoingia katika swala ya kawaida, kuna dua al-istiftah, kuna dua inayokuja kabla suratul Fatiha. Hii dua al-istiftah ni Allahumma ba'id baini wa baina al-khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib ila akhirih. Kuna wajahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifan muslima wa ma ana min al-mushrikin ila akhirih. Na kuna subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Hizi ndo dhikri tatu istiftah kabla salat. Lakini unapoamka qiyamul layl, unapoamka tahajjud, ukitaka kuswali, ukani mwenye kuingia katika swala Allahu akbar, je utasema wajhtu wajhiya ama kuna dua maalum au dhikri maalum? Ukiamka kuswali tahajjud, kuna dhikri maalum imekuja kupokea. Na katika dhikri hii ndo tunajua kwamba kuna malaika anaitwa Israfil. Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa aliulizwa Aisha na Abi Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, alimuuliza mtoto Abdurrahman ibn Auf Abu Salama, alimuuliza Aisha, qala sa'altu Aisha ta umm al-mu'minin bi ayyi shay'in kana nabiyullah sallallahu alayhi wa sallam yaftatihu salatahu idha qama min al-layl. Alimuuliza mtume sallallahu alayhi wa sallam alipokuwa akiamka tahajjud, akitaka kuswali swala ya usiku, alikuwa akianza kwa dhikri gani? Kana idha qama min al-layl iftataha salatahu, akamwambia alipoamka usiku jambo la kwanza anasema kabla kusoma suratul Fatiha ndani ya swala, alikuwa akisoma dua dhikri tofauti na zile anazosoma katika swala za faradhi. Alikuwa akisema nini? Alikuwa akisema Allahumma rabbi Jibraila wa Mikaila wa Israfil, fatir as-samawati wal ardi alim al-ghaibi wa shahada, anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalifa فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. حديث رواه مسلم. Kwa hivyo ukiamka usiku wataka kuswali, hii ndo dhikri Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akisema. Na katika hadithi, katika dhikri hii alikuwa akisema Allahumma rabbi Jibraila wa Mikaila wa Israfil. Kwa hivyo hapa tukajua malaika watatu. Tumemjua Jibril, tumemjua Mikail, tumemjua Israfil. Malaika wanne ambaye tunamjua kwa jina lake ni Malik. Malik, kuna Al-Malik ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jina tukufu, majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Malikul Mulk. Na kuna Malik ambaye haina alif lam, Malik. Malik huyu tunamjua jina lake na tutakuja kueleza kazi yake ni nini. Malik huyu ni yule anayechunga mlango wa moto wa Jahannam. Kazi yake ni kukaa mbele ya mlango wa moto wa Jahannam. Na Malik huyu hajawahi kucheka toka Allah muumbe, isipokuwa siku moja alipokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra wal Mi'raj. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mbona huyu sura yake mkali namna hii? Na malaika wanajulikana kuwa wenye kupendeza, wapole, wenye akhlaq nzuri, kwa nini yeye ana ukali? Alitabasamu siku moja, Jibril akamwambia, huyu hajawahi kusmile, ni wewe tu leo amekusmilia. Kwa hivyo huu malaika anaitwa Malik. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika sura Az-Zukhruf, watu wa motoni wataanza kutafuta njia ya kutoka katika moto wa Jahannam. Wanajaribu huko, wanajaribu. Mwisho watasema, kwa nini tusizungumze na huyu mweka hazina? Wanadau ya Malik liqadi alaina rabbuk. Wataambia Malik, sikiza. Sisi hata hatutaki kuingia janna. Wewe zungumza na Allah ya kwamba tukishachomeka iishe, tusipewe tena uhai, tupewe ngozi tena, tubadilishwe maisha, tupate mwili mwingine. Hatutaki, wacha hata hii janna pia, we not even asking for it.
Sisi tunapoomba mali kuzungumza na Allah. Mwambie Allah tukichomeka sasa asitupatie ngozi nyingine. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. Mwenyezi Mungu aeleza katika sifa watu wa motoni au katika hali ya watu wa motoni, afwan, ni kwamba ngozi zao ikiisha Mwenyezi Mungu anabadilisha anapata ngozi nyingine. Na hii ni katika miujiza ya Qur'ani ya kwamba mtu maumivu anapata katika mwili ni ngozi. Chini ya ngozi huu hakuna maumivu. Na hii ilipelekea mmoja mwanasayansi mkubwa kusilimu alipoona kwamba asema hata mtu ukimdunga sindano ni ile skin peke yake, baada skin huwa hapati maumivu. So akaeleza sisi tumeelezwa hii katika Qur'an miaka 1400. Wapi akasomewa aya hii? Ndipo akatamka shahada akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kwa hivyo Malik ni malaika anayekuwa ni mwenye kuweka hazina mlango wa motoni. Kwa hivyo tumetaja wangapi? Tumemtaja Mikail, tumemtaja Jibril, tumemtaja Mikail, Israfil na Malik. Kwa hivyo lazima hao malaika tuwajue kwa majina yao, ambao hao malaika tumeelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika watano na wasita ni malaika ambao wako pamoja, wanajulikana kama Munkar na Nakir. Munkar na Nakir, kama ilivyokuja katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza ya kwamba mmoja wetu anapoingizwa ndani ya kaburi ataulizwa maswali mawili. Ataulizwa maswali, na katika maswali ambao atakaulizwa na malaika wawili, so maswali tatu, asema sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokewa katika Jami'a Tirmidhi, idha qabura almayyit au idha qubira almayyit, anapokuwa ni mwenye kuweka katika kaburi maiti, qala atahu malakani aswadani azraqani yuqalu li ahadihima almunkar wal akhar annakir. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema maiti anapowekwa katika kaburi hujua na malaika wawili, wa kwanza huitwa al-munkar na wa pili anaitwa an-nakir. Kwa hivyo hawa tumejua majina yao kupitia hadithi hii ya kwamba mmoja anaitwa al-munkar na wa pili anaitwa an-nakir. Kwa hivyo tuko na majina mangapi mpaka sasa? Naam, majina sita. Tuko na Jibril, Israfil, afwan, tuko na Jibril, Mikail, Israfil, Malik, al-munkar na an-nakir. Sita, sio? Wa saba na wanane Allah ametutajia katika Qur'ani. Wanaitwa Harut na Marut. Wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Hawa Mwenyezi Mungu ametueleza majina yao katika Qur'ani katika kisa ya namna sihri, ilmu ya sihri ilivyokuja. Wa ma unzila ala al-malakaini, walioshukishiwa malaika wawili waliokuwa bi Babil, waliokuwa sehemu inayojulikana kama Babil. Jina yao hao malaika wawili, jina yao malakeni malaika wawili waliokuwa Babil, wa kwanza anaitwa Harut na wa pili anaitwa Marut. Kwa hivyo hawa ni malaika ambao Mwenyezi Mungu ametueleza katika Qur'ani na wale ambao Mtume SAW ametueleza katika hadithi. Kwa hivyo tuko na majina nane. Tuko na Jibril, kisha Mikail, kisha Israfil, kisha Malik, kisha Al-Munkar, kisha An-Nakir, kisha Harut, kisha Marut. Hawa wanane hatuna shaka nao, Allah ametueleza majina yao, japokuwa wako billions, lakini hawa wanane ndo tunajua kwa majina yao. Kuna mmoja ambao watisa ulama wamekhtalifiana, je, ni jina lake ama si jina lake? Yule ambao ulama wamekhtalifiana ni malaika ambaye anayekuwa ni kama vile katika moto wa Jahannam kuna malaika anayesimamia ndo leader wao kama Malik. Kuna malaika ambaye anasimamia janna, anaitwa kama, anajulikana kwa jina ya Ridwan. Sahili jina la Ridwan ulama wamekhtalifiana, japokuwa mpaka mimi sijaweza kuona aya katika Qur'ani ama hadith katika iliyokuwa sahih ya kwamba huu malaika huitwa Ridwan, japokuwa ishtahara fi alsinati ulama. Hili jina limekuwa lenye kukubalika na likaenea katika majina ya malaika, miongoni mwa jina ya malaika, na ulama wamekuwa ni wenye kueleza. Kwa hivyo haya ndo majina ambayo tunawajua. Kwa hivyo alimanu bil malaika, tuwajue wale ambao tunawajua kwa majina zao. Kwa hivyo out of billions of angels waliokuwa wengi, au trillions waweza kuwa wamepita, kwa sababu ni wengi kupita kiasi, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, wale ambao tunawajua majina yao ni wa hawa wanane na wa tisa ambao ulama wamekhtalifiana.
Tunakuja katika jambo lingine, alimanu bil malaika, lazima tujue kazi zao. Na ulama wame, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wametueleza malaika hawa kazi zao ni nini. Kuna wale ambao tuwajua jina zao na kazi zao. Na kuna wale ambao tuwajua kazi zao lakini hatujui majina yao. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo kazi ambazo Mwenyezi Mungu ametueleza ya malaika katika Qur'ani ni nyingi. Ulama wametaja takriban 15. Kuna malaika ambao kazi yao ni wahi. Na huyu pia kwa bahati nzuri pia tunamjua ni nani aliyepewa kazi hii. Ni nani? Jibril alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin katika suratu ash-shu'ara. Kwa hivyo Jibril alayhi salam kuna malaika kazi yake ni kushukisha wahi. Na kwa bahati nzuri pia tunamjua ni nani, ni malaika ambaye jina lake ni Jibril alayhi salam. Kuna malaika kazi zao ni kushukisha mvua, ni kushukisha mvua. Na anayeongoza katika kundi hii ni nani? Ni naam, malaika ambaye amepewa jukumu ya kushukisha mvua. Naam. Nasikia naam. Mikail, ahsant. Mikail, ahsant. Kwa hivyo malaika ambaye kwa bahati nzuri tunajua pia jina lake ni nani, aliyewakilishwa kazi ya mvua. Utasikia mvua inapelekwa huku, mara wanasema ni upepo, mara nini. Hakuna cha upepo, ni Mikail ndo anasukuma. Mikail ndo anasukuma. Mara wanasema jua kali, kiangazi, sijui mara kuna cyclone, mara huku. La, hii ni kazi ya Mikail alayhi salam. Kwa hivyo ni kazi ya Mikail as-sahih. Jambo lingine, kuna malaika ambaye pia amepewa jukumu la kupuliza tarumbeta. Au nakumbuka zamani tukiwa school tulikuwa tukiwa ni wenye kuita parapanda, parapanda Italia. Sasa hii parapanda au tarumbeta, trumpet, kuna mmoja amepewa jukumu la kupuliza siku ya kiyama. Na mwenye kufanya hili si mwingine ni Israfil. Kwa hivyo alhamdulillah tunajua kazi mwenye kufanya kazi hii ni nani? Ni Israfil. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wasuru huwa unukun kalbuq yunfaku fihi yanfuku fihi Israfil inda qiyam as-sa'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hiyo tarumbeto kiangalia ni imebend kama pembe, na asema Israfil alayhi salam atakuwa ni mwenye kupuliza. Na ulama wamekhtalifiana, je, kazi yake ni kupuliza mara mbili au mara tatu? Ulama wamekhtalifiana, wengine wakasema mbili, wengine wakasema mara tatu. Kwa hivyo jambo la kwanza, wale ambao walisema atapuliza mara tatu, ni kwamba jambo la kwanza atapuliza mara kwanza na watu watashtuka, kisha atapuliza mara pili kila kitu kitakufa, kisha atapuliza mara tatu kila mtu atafufuliwa. Sijui kama tumeelewa. Sasa wakasema atakuwa ni mwenye kupuliza mara mbili au mara tatu. Wengine wakasema la, atapuliza mara mbili, ile kushtuka na watu kufa ni mara moja. Wengine wakasema la, ni mara mbili, kuna wakati atapuliza watu watashtuka, kisha atapuliza kile kitu kitakufa. So katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra. Asema atapuliza mwenye kupuliza fisuri katika tarumbeta, fasaika man fi samawati wa man fi al-ardh, kile kilichokuwa katika mbingu na ardhi itakufa isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu asema kwamba zisikufe. Ulama wamekhtalifiana ni nani ambao hawatakufa ikipulizwa. Wengine wakasema tabakia Jibril na Mikail na malaika al-maut na Israfil, kisha baadaye watakuwa ni mwenye kufa moja baada mwingine. Kisha katika aya baada hapo Mwenyezi Mungu thumma nufikha fihi ukhra, kisha itapulizwa mara nyingine, fa idhahum qiyamun yanzurun, kila mmoja ataona kiyama kimesimama. Kwa hivyo alhasil ni kwamba kazi ya Israfil, kazi ya kupuliza tarumbeta tunajua, na tunajua mwenye kupuliza ni nani? Israfil. Katika kazi ya nne tumetaja kazi ngapi? Tumetaja wahi, tumetaja mvua, tumetaja kupuliza tarumbeta ya tatu, sio? Kazi ya nne ambayo tukayotaja ni kutoa roho. Kuna kazi ya kutoa roho, na hii ni kazi ya malaika, si ya wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema kwamba kuna malaika ambao watakuwa ni wenye kutoa roho. Sasa malaika hao tunajua kwa jina malaika al-maut. Wengine wanasema ni Israel, si Israel. Israel ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni Nabii Allah Yaqub jina lake. Wengine wakaipatia jina nyingine wakasema Israel bil ain wala si Israel. Lakini hakuna hadith sahih yenye kuonesha kwamba malaika al-maut aitwa Israel. Kwa Kiswahili watu wasema Israeli. Kwa hivyo kuna kazi ya kutoa roho. Kwa hivyo hii ni kazi ya malaika na ni malaika al-maut. Kisha kazi ya tano ambayo nitakayotaja ni kazi ya kuandika. Afwan, ni kazi ya kumlinda, afwan. Je, wajua ya kwamba kuna malaika wako na wewe sasa? Na malaika hawa kazi yako ni kukulinda wewe. Wanakulinda kutokana na wanadamu wenye kukutakia shari, jini wenye kukutakia shari, wanyama wenye kukutakia shari. Hao malaika, they are with you 24 hours. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, sawa'u minkum man asarra bil qawli wa man jahara bih, wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bil nahar. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfih, yahfadhunahu min amri Allah. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna malaika. Kuna malaika yuko wako na wewe. Hao malaika wili, mmoja yuko mbele yako na mmoja yuko nyuma yako. Yahfadhunahu min amri Allah. Wanamhifadhi kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kwamba ni katika mitihani na maovu yanayomfikia mtu, isipokuwa yale ambayo Allah ameandika. Inapokuja mathalan saa zingine unaona mtu ama mtu anataka kuanguka ama mtu gari nampita karibu kugongwa, kisha unashangaa kwa nini hakugongwa, huyo angekuwa amekufa. Lakini ni Allah amejalia kwamba yule malaika amemwambia mhifadhi. Lakini ikiwa amri ya Mwenyezi Mungu imekuja qadar, malaika wanaambia make way, toka gari mgonge, kwa sababu hii ishaandikwa. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo kuna malaika, sisi tuko na malaika wanne wako na sisi every now and then. Sisi tunaogopa majini na mashetani saa zingine, sio? Lakini tujue kwamba tuko na malaika wanne wametuzunguka. Sasa malaika wawili wa kwanza ni hawa ambao Mwenyezi Mungu amewapatia amri watuhifadhi. Na Mwenyezi Mungu kwa rahma zake ni kwamba unapotembea, unapokuwa peke yako, hauko peke yako. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba kuna malaika mbele yako na kuna malaika nyuma yako. Kadhalika kuna malaika upande wa kulia na upande wa kushoto. Katika kazi ya malaika, kando na hawa kazi yao ni kuhifadhi, lakini kuna malaika wengine kazi yao ni kuandika. Kazi yao ni kuandika. Katika kazi yao kuandika, Mwenyezi Mungu asema idh yatalaqqal mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Sasa raqibun 'atid si jina ya malaika, ni sifa zao. Wengine huita malaika mwenye kuandika upande wa kulia na kushoto, huu ni raqib, huu ni 'atid. La, hizi ni sifa zao. Raqibun 'atid ni sifa ya hao malaika wawili, si majina yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba hao malaika, mmoja yuko upande wa kulia na mmoja upande wa kushoto. Na wale malaika wawili wa kukuhifadhi, mmoja yuko mbele na mmoja yuko nyuma. Kwa hivyo hao malaika wanne wamefanyaje? Wamekuzunguka every time katika maisha yako, una malaika wanne, kazi yao ni kuwa na wewe. Wawili ni kuhifadhi na wawili ni kuandika vitendo. Huyu wa upande wa kulia yuandika mazuri na upande wa kushoto yuandika maovu. Na kila kitu wanaandika. Mwenyezi Mungu asema wa inna alaykum lahafidhin, wanahifadhi hao na kuandika kila kitu. Kiraman, kiraman katibin, wanaandika kila kitu hao. Na wanaandika kila kitu kiasi cha kuwa siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipa mimi kitabu changu na atakupa wewe kitabu chako. Na mtu akipewa kitabu chake anakuwa ni mwenye kushangaa, kwani hii pia imeandikwa? Wewe waona ni kitu kidogo, ilikuwa haifai kuandikwa. Paka kuna watu ambao waliadhu billahi wamehukumia kwenda motoni, wanaangalia kitabu wanashtuka, sema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wanasema ni kitabu gani hichi, halijaacha dogo, halijaacha kubwa ila wameandika. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kiasi cha kuwa mtu akitabasamu, adhahka au atabassum, mtu kusmile, ikiwa amesmile malaika wanaandika kwamba he smiled. Sasa hiyo kusmile utajibu why did you smile?
Je, ulismile uliona ndugu yako mslamu kafurahi, atabasum fi wajhi akhika, sadaka. Je, ni ulitaka kumfurahisha Mwenyezi Mungu upomuna ndugu yako ukampokea kwa bashasha na kwa furaha? Ama ulismile huku ukiwa na nia mbaya kumwangalia mwanamke ambaye si halali yako, ukimtabasamia na ukiwa na nia mbaya na yeye na kufanya maovu na machafu. Sasa haya yanaandikwa. Kwa hivyo hawa malaika wako wanne, wako na sisi daiman, wawili kazi yao ni kuhifadhi na wawili kazi yao ni kuandika. Kwa hivyo ni kazi ya ngapi tumetaja hiyo? Tumesema wahi, tumesema mvua, tumesema kuandika, tukasema kupuliza tarumbeta, tukasema kukuhifadhi. Ni tano, sio? Kazi ya sita, na kazi hii ni wale wenye kuuliza maswali ndani ya kaburi, na tushajua ni nani, munkar na nakir, munkar na nakir. Kwa hivyo itakuwa ni kazi ya sita ya malaika ambayo tumeelezwa. Kazi ya saba, kuna malaika, wao kazi yao ni kulinda mlango wa janna. Kazi yao ni kulinda mlango wa janna na kukupokea ukiingia janna. Tumomba Allah tujalie tukutane nao. Hawa malaika Mwenyezi Mungu aeleza katika suratu Az-Zumar, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidina. Katika aya nyingine, salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma 'uqbad dar. Malaika hawa, kuna malaika kazi yao ni kukaa mlango wa janna kukupokea. Ushaona ukienda mahali function, kama umeenda harusi ama umeenda mahali conference, kuna ushers, kuna wale malaika wanakuambia karibu, njoo kama mahali fulani, mtu anakupeleka meza yako, mtu anakufanya hivi. Hawa wanajulikana kama ushers. Sasa hao ndo ushers wanaokupokea katika janna. Ukija wanakupokea, wanakuambia karibu, wanakuonesha hii ndo nyumba yako. Allah tujalie tuweze kufika siku hiyo. Watakuonesha kila kitu chako. Taib, na wengine wanakupokea kuingia motoni. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu asema, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Malaika sasa waliokuwa pale, huku malaika wa janna kumwambia salamun alaykum, amani iwe juu yenu, tibtum, karibuni, mumependeza, mko katika hali nzuri, marhaba, haya, ahlan wa sahla. Lakini huku ukiingia, waliyadhu billah, wanapoingia motoni, wenye kuingia motoni, malaika wakiingia pale wanakuwa ni wenye kuwapokea, lakini watapokewa namna gani? Wanapokewa katika hali ya kugombezwa na kukemewa. Yani kabla hujaingia motoni tayari ushaumizwa roho, ushakuwa ni mwenye kuumizwa roho kwa maneno makali. Mwenyezi Mungu asema hata idha jauha, mpaka watakapofika, futihat abwabuha, watafunguliwa moto wa jahannam. Waqala lahum khazanatuha, malaika wale ambao wenye kuchunga milango ya jahannam wanaambia, alam yatikum rusulun minkum, kwani nyinyi hamjakujua na mtume wa Mwenyezi Mungu, ama hamjapata habari juu ya mtume wa Mwenyezi Mungu? Nyinyi watu wa Nuh hamkupata habari za Nuh? Nyinyi watu wa Isa, na bila Isa habari zake hazikuwafikia? Nyinyi watu wa Muhammad, habari za mtume Muhammad hazijawafikia? Alam yatikum rusulun minkum, hajawajia mtume kwani nyinyi? Yatluna alaykum ayati rabbikum, na huyu mtume kwani hajawasomea aya za Mwenyezi Mungu? Nyinyi watu wa Isa, kwani nabii Isa hakusoma Injili? Nyinyi watu wa Daud, nabii Daud hakusomea Zabur? Nyinyi watu wa Muhammad, Mwenyezi mtume Muhammad hakusomea Qur'an? Alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha. Na hawa mitume walipokuja, kwani they didn't warn you, hawakuwaonya juu ya kwamba kuna siku kama hii? Nyinyi watu wa Muhammad, kwani nyinyi hamkusikia juu ya kiyama kwamba kuna hisabu ya subiri, ama mulipinga? Nyinyi watu wa Nuh, nyinyi watu wa Ibrahim, kwani hakueleza nabii yenu kwamba kuna siku kama hii? Sasa mtu anaingia, wal'iyadhu billah, mtu anaingia katika moto wa jahannam, kabla hajaingia mlango wa jahannam haijafunguliwa, tayari ashaanza kujazwa hivi lawama, taabu, shida. Yani mtu anaingia pale ili hali ana dhiki, ana stress, yani yuko ndani ya adhabu kabla hajaingizwa ndani ya adhabu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake, tuko katika nyumba yake na kwa fadhila zake, tumomba Allah asitukutanishe na malaika hawa. Tayib, kwa hivyo katika kazi ambazo tumejua ni kwamba
kuna malaika wanaochunga janna na kuna malaika ambao wanakuwa ni wenye kuchunga moto wa jahannam. Kuna malaika ambao pia katika kazi zao tutakuja tuizungumzie kwa undani hadith an-nutfa. Kuna malaika wanapokuja al-muwakkal bi an-nutfa fi ar-rahim, pindi mtoto anapoumbwa katika maumbile kuna malaika kazi yao ni kupuliza roho, na iko hadith katika 40 nayo tutakuja tuizungumzia katika hadithi Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hivyo hatutafafanua zaidi. Kuna malaika kazi yao ni kubeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kazi hatuwajui wala hatujui majina zao, lakini tutajua idadi yao. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aeleza katika Qur'an, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawla yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim al-'adhabul jahim. Na hawa wenye kubeba arsha Mwenyezi Mungu, kuna aya yenye kuonesha kwamba idadi yao ni wanane. Wa yahmilu arsha rabbahum fawqahum yawma idhin thamania, ni wanane. Kwa hivyo tumejua idadi zao lakini hatujui jina zao, lakini tunajua kazi yao ni kubeba arsha ya Allah. Na kuna malaika kazi yao ni kuzunguka kuenda kuangalia mahali ambapo Allah anapotajwa, kama tulivyokusanyika hapa. Na nafikiri katika utangulizo 40 nawi tulizungumzia kwa undani, kuna malaika kazi yao hutafuta mahali ambapo Allah wanapotajwa. Malaika wako mahali kama hapa, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie wakirudi wapeleke ripoti nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kazi ambayo pia tunajua miongoni mwa malaika ni malaika, kuna malaika waliopewa kazi ya kusimamia majabali, kama ilivyokuja katika hadithi Aisha radhiallahu anha katika Sahih al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipofukuzwa Taif akirudi Makka baada ya kuteswa, Jibril alayhi salam alikuja na malaika. Alipokuja na malaika asema Jibril alayhi salam akamwambia, waqad ba'atha ilayka malakul jibal, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amenituma nije na malaika wa majabali, litaamuruhu bima shi'it, ameniamrisha ameniambia umuamrishe kile unachotaka. Watu wa Maka wamekusumbua, watu wa Madina wamekusumbua, watu wa Taifa wamekusumbua. Sasa vile utakavotaka yu malaika, the way you're going to tell him atafanya. Hali kama hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kala, fanadani malaika aljibali, yule malaika wa jibali akaniita, ya Muhammad, fasallama alay, akanisalimia, faqala ya Muhammad, akanambia ya Muhammad, فقال ذلك فيما شئت ان شئت ان اطبق عليهم الاخشبين, اسمع كتاك ها وليكو ndani ya Makkah nitachukua jabali upande huu na upande ile kisha nizipige pamoja walio mondani watu wa Makkah wao ni wenye kuumizwa na wafe, wamekutesa watu wa Makkah. Ukitaka Mwenyezi Mungu ameniambia nikija kwako nifanye vile ninavyotaka. Sasa Mtume صلى الله عليه وسلم amjua Jibril, lakini hamjui huu malaika mwingine alikuwa malaika wa jabali. Akamwambia huu kazi yake ni kusimamia majabali, na ukitaka na mtu Mwenyezi Mungu amesema vile utakavyosema ndo atafanya. Kisha huu malaika akampatia idea, akampatia fikra mtu sasa. Ambe hawa wamekutesa sana, hawataki kufuata dini, wakupiga vita. Ukitaka hii jabali iliyoko hapa na upande mwingine nitazipiga pamoja ili walioko ndani katikati yao wapate kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kusema, bal arju, natarajia kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, ayukhrija Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'a. Asema usiwafanye hivyo wala sitaki wawawe. Ikiwa wao wamekataa Uislamu, labda hii generation wakitoka baada yao watakuja watu ambao watakao muabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika hadithi tukajua kwamba kuna malaika ambao kazi yao ni majabali. Wengine zilizobakia mbili, wengine ni kazi yao ni kwenda kufanya tawafu katika katika Kaaba ambayo iliyokuwa mbinguni, kama vile tunavyokuwa na Kaaba nyumba tukufu katika ardhi, kuna Baitul Maamur iliyokuwa mbinguni. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kwamba huingia malaika 70,000 kwenda kufanya ibada. Na wengine kazi yao ni kuwa ni kusimama na kurukuu, wengine kazi yao ni kusujudu, wengine kazi yao ni kuleta tasbiha wachoki. Kwa hivyo hizi ndo kazi ambazo malaika wamepewa. Kuna wao wengine kazi yao ni kufanya ibada.
kazi yao ni kuleta tafsiri, hatujui majina yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadith ya Abi Dharr radhiyallahu anhu, asema inni ara ma la tarawun wa asma'u ma la tasma'un, asema mimi naona mambo ambayo hamwezi kuyaona na saa zingine husikia sauti ambazo nyinyi hamusikii. Asema attati as-sama'u wa huqqa laha an ta'it, asema nimesikia sauti ya iliyokuwa ya mbingu na yenye kutoa katika sauti ya nguvu sana, na asema sauti ni kama kitu kitaka kuvunjika ama poromoka. Wa huqqa laha an ta'it, asema na mbingu kuwa hivyo haijafanya makosa, inastahili kufanya hivyo. I excuse it, naipata excuse. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma fiha mawdi'un arba'a asabi', hakuna nafasi katika mbingu hata iliyokuwa kubwa hata haifiki nafasi ya vidole vinne, illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidun lillah, illa kuna malaika anakuwa ni mwenye kusujudu ambaye hajanyanyua kichwa chake. Na hao malaika siku ya kiyama itakapofika ndo watanyanyua kichwa chao for the first time, kisha watakuwa ni wenye kusema subhanak ma abadnaka haqa ibadati, watasema subhanak umetakasika Allah, hatuja kuabudu vile unavyostahili kuabudiwa. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa huqqa laha an ta'it ma fiha mawdi'u arba'i asabi', hakuna nafasi ya vidole vinne, illa wa malakun wadi'u jabhatahu sajidan lillah, illa kuna malaika ameweka uso wake anamsujudia Mwenyezi Mungu katika mbingu, yani hakuna nafasi, kuna malaika wanakuwa ni wenye kusujudu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wallahi, na hapa kwa jina la Allah, لو تعلمون ما اعلم, لو mungeza kujua yale ambayo nayajua, yale ambayo nimeoneshwa katika moto wa jahannam, adhabu ambayo inasubiri watu wanaomkosea Mwenyezi Mungu, la dhahiktum qalila, mungecheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mungelia sana, wama taladhattum bin nisa'i ala alfurush, wala hamungekuwa ni wenye kupata utamu na raha na wake zenu katika godoro zenu, yani you not even enjoy that. Lau mungejua, if you're able to see what I see, if you're able to hear what I hear, if you're able to know what I know, mungejua ninayoyajua, mungeweza kuona kuyaona yale ninayoyaona, mungeweza kusikia yale ninayoyasikia, wallahi hamungekaa na raha. Hata ile mtu kukaa na mke wake kufanya tendo la ndoa ambaye ni ladha na ni raha kwa mwanadamu, asema pia hiyo hata hamunge enjoy. Baashara al-muslimin, hizi ndo kazi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza juu ya malaika na mtume wake. Tuna wengine tuwajua kwa majina yao, wengine hatujui. Kwa haraka tumetaja kazi kadhaa for revision. Kazi ya kwanza kuna ya wahi, ya pili mvua, ya tatu kupuliza tarumbeta, ya nne mwenye kutoa roho, ya tano mwenye kuandika, mwenye kumlinda mbele na nyuma, wa sita mwenye kuandika vitendo, kazi ya saba mwenye kuuliza maswali kaburini, kazi ya nane yule mwenye kupokea watu katika janna, kazi ya saba. Tuanze tena kwa sababu nataka wiki tuhesabu pamoja. Kuweka wahi ya kwanza ya ngapi? Ya kwanza mvua, kupuliza tarumbeta, kutoa roho, kumhifadhi mja mbele na nyuma, ngapi? Tano. Kuhifadhi amali za mtu mwenye kuandika vitendo vake, kuuliza maswali kaburini, mwenye kupokea watu katika janna, kuna wale wenye kupokea watu katika jahannam waliyadhu billah. Ngapi? Mwenye kupuliza mtoto roho anapokuwa ndani ya tumbo wa mamake, mwenye kubeba arshi, 11, sio? Wenye kutafuta mahali vikao ambapo Allah anapotajwa, 12. Wajabali, wenye kusoma majabali, wenye kwenda katika kuzuru nyumba Baitul Maamur, ngapi? 14. Na wale ambao kazi yao ni kumsujudia Mwenyezi Mungu na kufanya ibada,
15. Hizi kazi 15 ambazo Allah ametutajia na mtume wake. Kwa hivyo katika al-iman bil malaika, nukta tatu muhimu kuamini kwamba malaika wako, nukta pili kujua majina yao ambayo tumetaja ni wangapi, 8 na 9, ulama wamehtalifiana, sio? Alafu kazi hizi 15 za malaika ambazo Allah ametueleza. Labda pia kuna malaika wa bahari hatujui. Labda kuna malaika mathalan anaisimamia mathalan mchanga hatujui. Sijui kama tuelewana. Lakini hizi ndo kazi ambazo 15. Leo mtu akikwambia kuna malaika wa mvua, tunaamini yuko, kwa sababu kazi zao Allah amefanyaje na mtume wake ametueleza. Tukieleza kwamba kuna malaika mwenye kubeba arshi Allah, tunaamini kwa sababu gani? Kwa sababu Allah ametueleza. Kwa hivyo hii ndo maana al-imanu bil malaika, imechukua darasa mbili. Nimeenda haraka haraka ili tumalize katika darasa hii, na hii maudhui sijaipatia haki yake. Lakini mimi ningependa mutafute series katika YouTube. Kuna darasa nzuri katika lugha ya Kiingereza. Japokuwa mimi nimejaribu kuifasiri katika lugha ya Kiswahili, ilikuwa katika Citizen TV Ramadhani. Lakini hiyo niliweza kufuata kuiga darsa ya lugha Kiingereza ya Sheikh Umar Suleiman. Umar Suleiman ana series inaitwa Angels katika YouTube. Ukiandika Angels na nausieni, nataka kila mmoja aende akasikize. Kwa kila anayejua lugha ya Kiingereza, nataka waende akasikize. Wallahi hiyo series iko na athari kubwa katika nafsi yako. Na kuamini malaika na kujua kazi zao na kujua vile wanavyofanya, subhanallah, inakutia shauku kumtaka kukutana na Mwenyezi Mungu, na inakujengea imani, na inakufanya umpende Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu namna anavyokupenda sisi, tumkosea Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kwamba kuna malaika wako na sisi, na kazi yao ni kutulinda sisi. Sisi tunahitaji bodyguards, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kuna malaika wanne wametuzunguka every now and then. Kuna mbele na nyuma na kulia na kushoto. Wawili kazi yao ni kutulinda, na wawili kazi yao ni kuandika rekodi. Kwa kila malaika wanne, mtu mmoja anapewa malaika wanne daima. Wherever you go, kwanzia utoke katika tumbo ya mamako mpaka uingie kaburini, malaika hao wanne wamekuzunguka. Kwa hivyo ningehusia tafadhalini, ndugu zangu, na watakia kheri, nataka muende mkasikize hii series inaitwa Angels. Ukiandika Angels, Sheikh Omar Suleiman, mashallah, yani mimi nimeipenda sana, na natumai na nyinyi pia mtapenda. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Na leo ndo itakuwa tumekwamia darsa kwa leo, kwa sababu nitakuwa nimeanza live yangu, na nitarudi Jamia Mosque tarehe 17 inshallah January. Kwa hivyo darsa itakuwa Jumamosi ya kwanza tarehe 17 itakuwa Monday. So +7 + 6 days itakuwa tarehe 23, sio? Kama Jumatatu ni 17 itakuwa 22. Itakuwa 22. Okay, itakuwa 22nd Saturday ndio tutarudi tuendelee na darsa yetu. Antumina billahi wa malaikati, kisha takuja antumina billahi wa malaikati wa kutubi, tutazungumza juu ya vitabu. Mwenyezi Mungu akisema tuamini juu ya Qur'ani na Injil, Biblia na Taurat na Zabur, haya tutayangazia katika darasa inayokuja. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabali amali zetu na tukutanishe katika khair insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.